Sasa mama. Sasa. Na hii unauza aje? Unakata ya 5? Yeah. 5. Mwisho wako. Mwisho wako. Mwisho wako. Nikatia tu nusu. Sasa nikatia nusu. Kaa kwa hii. Kwa hivyo mchaguwa gira saidu wa Mengine sasa kuingiri, ushawo mtuwa sinakazana kika bari Kwa hivyo lazima wanzie huku Na kiyo mana tutanzana kiyomo Kwa hivyo hata nikikoja hivyo, bado nitapewa huku Lakini tumeagiri ni 15 Plus, mama atuja agiri hivyo Nae, zimu ya Acha hivi basi, nione kama nitabeba yote. Na sasa wewe unakulanga hizo unauza. Nini? Mahindi. Mama nikununulie kwanza. Si ukule basi nikununulie. Kwa nini? Nikununulie tu yako. Sasa utaninunulia kitu. Kisha kula. Si ukule nyingine. Ama utaki kula stock. Ame kwa mbio uwezi kwa kosa, si mbio za kosa Uwezi kosa Na kama utaki kuwa Ene kwa mbio na Ene kwa mbio na kwa mbio na kwa mbio na kwa mbio na kwa mbio Mbio na kwa mbio na kwa mbio Mbio na kwa mbio Atu mese vaje wewe tu kwa kosa? Wewe tu kwa kosa bibi na kosa kwa upendo. Ora, uliko mese va bibi na watoto. Ah, wewe tu kwa watoto? Bibi ama kwa upendo. Watu wangapi? Watoto. Eh. Hizi mandizi umembeia nani? Na wanaume hawakulangi mandizi. Sini zangu. Kani ya kosa kukula kule? Wewe umembeia watoto. Acha kwanza ipo hapo eh. Yeye hapo kwa kwa. Kunichoma hata kama sina umesema bibi na girlfriend. Mimi nimekwambia hizo kosa vitu tatu. Yeye. Sasa kama uno. Nimekwambia hizo kosa vitu ngapi? Hebu shika hapa kwanza. Acha nikupigie. Sasa utanirudishia ngapi? Fifty kwa nini? Unaweza utarudishia ngapi? Fanya hivi. Nimeniambia. Wacha kwanza. Mimi sikuwa nikitaka mahindi. Maybe umeona. Ukule lunch. Maybe uje kula lunch. Nimekunulia lunch. Nimekunulia lunch. Nisao. Si ubalikiwe? Eh? Ubalikiwe? Ule nani anambia? Uliko umeagree kunikatia hata ya 15. Abalikiwa? Abalikiwa?